kwa sababu hata Riggy naye anatoka sehemu hii. Ann Waiguru akichelewa, Riggy pia ajipange. Si ile uchaguzi zingine ni 2027? Ama? Ama mmesikia kuna uchaguzi zingine hapa katikati? Si ni ile? Najua wazazi wengi hapa hawezi kupiga makofi kwa sababu wanalalamika ya kwamba ati CBC imewafanya wakakuwa waalimu. Si ile uchaguzi zingine ni 2027? Ama? Ama mmesikia kuna uchaguzi zingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimesha waambia. Na niliwaambia hata mbeleni. Nyinyi jipange. Bure mutazama. Wakazunguka, wakazama. Sasa saa hizi, wasipojipanga. Sindio? Wakiendelea na sufuria kwa kichwa. Mambo yao itakwama zaidi. Najua wazazi wengi hapa hawezi kupiga makofi kwa sababu wanalalamika ya kwamba ati CBC imewafanya wakakuwa waalimu huko jioni na wanaangaishwa na watoto wao. Lakini mimi nataka niwaulize wazazi wote, hawa watoto ni watoto wetu na ni jukumu letu pia kufuatilia vile wanavyosoma shuleni, kuwasaidia na homework, kuwasaidia na ile kazi wamepewa kule shuleni. Lakini kama serikali tumepatiwa mapendekezo ya kwamba kwa kiasi tuweze kupunguza gharama hasa kwa wazazi ya mambo yanayonunuliwa ama items ambazo zinanunuliwa, wazazi wengi hawawezi kuzinunua. Hiyo tutaangalia, lakini kila mzazi achukue muda jioni. Hii facility iko hapa ni mzuri sana. Hii ya hospitali, hasa hiyo ya maternity, hapo iko sawa kabisa. Mimi naona vile Riggy amesema, wewe Ann Waiguru, vile umejenga hii hospitali, maneno ikikaa namna hii, hawa watu wasipojipanga, wewe ujipange. Na kwa sababu hata Riggy naye anatoka sehemu hii, Ann Waiguru akichelewa, Riggy pia ajipange. Ama namna gani? Akituongezea wawili watatu iko shida. Kwanza mimi nasikia yeye yako na wawili peke yake. Heri mimi niko na sita. So wewe Riggy bado uko na kanafasi. Si ndio? Tujipange pange sote ndio tupeleke mambo yetu mbele, lakini